It is what it is, manze. Leo tume come back. Sijui niongee ngoso. We are here, manze. Na leo before tuongee sana, we just want to start it on a high note, manze. Tuko na msanii hapa. Tunaitwaje? Mimi naitwa Keep Original Master. Ah, manze, nimesikia usawa kusifia ma area. Saa, before tusonge sana na hii video yetu leo, manze, hebu tuangushie hapo kitu yako moto, manze, tubambike. Ndio sasa. Tusikie fiti. Keep Original Master. Mama dani to the world, baby. Tororo, nikiza tororo. Tororo, nikiza tororo. Tororo, nikiza tororo. Tororo, tororo. Tororo, nikiza tororo. Tororo, nikiza tororo. Tororo, nikiza tororo. Kuatesa hiyo. Tororo, nimedunga juma silva paka chini magoro. Kip. Misipenda gikeroro, fresh. Sikulagi kiporo. Faithful boy, mina eshimu mokoro. Nimeka best one, nikivute kikolo. Mademo kika, mina wapea ololo. Ujinga, ndo misi pendangi. Ushenzi, ndo misi tambui. Tororo, nigiza tororo. Tororo, nigiza tororo. Kabisa manze, leo tumeanza hivyo manze na tororo, sindio? Big hit in the street manze. So leo, tukuna kitu moto hapa inaitwa Answer ama pilipili challenge manzi. Kwenye unaona juu na wasiki hawa majuu wale wa wangoso manzi. Tatumia tu lugha ya mtaa, sheng ndio ama Kiswahili na mchangamke manzi. So leo manzi tuko na mapilipili hapa. Mapilipili manzi. Na si za plastic, ni pilipili ile real manzi. Buda nikuulize, kwani ni sisi ndio tunakula ama? Ah, sisi ni sisi ndio tunakula, lazima tuchangamkie hizo mabibi. Lazima usio jibu maswali hapa. Kama hujui swali, hujui jibu. Lazima uume hii kitu, ama na magani watu wangu. Hey, masterpiece mwenyewe. Kabisa, sasa saizi, mimi naanza na swali ya kwanza hapa, nataka nguze ujamaa. So unakuuliza, unajibu, na pilipili unafaa kula yote, kuna kula kitu nusu hapa, sindio? Lazima uimalize. Hey, mazina hii ni bigi. Tufanya hivi, so mimi naanza, patia mse swali. Swali ya kwanza mimi nakuuliza ni hivi. Si, we ni subscriber wa channel yetu, sindio? Yeah, mimi ni subscriber. Wa channel yetu, sindio? Yeah. Sasa swali yangu ni hivi sasa. Huh? Kama ni subscribe wa channel yetu, sasa hivi tuko na videos ngapi YouTube? Videos 82. Kasi 82 ni 84. Shika kitu yako hapa naacha mchezo. Chukua pilipili hapa. Kwani si 84? Ai, si nimeona leo nimesubscribe leo imekuwa 84. 84? Yeah. Ai, unadanganya. Video tuko nazo, kula kwanza nikuambie, shika pilipili. Uma ya kwanza nikuambie. Hey, unakuja mtena ujaanza. Kwa hiyo story, wacha nilibishe yangu bana. Lakini by the way, usiulize kagumu. Usiulize kale ka, usiulize kagumu, wacha hiyo. Kwa hiyo story, lazima niulize yangu. Hebu tuulize na hii kwanza, tuulize na hii. Nikaa imekubasha. Swali yangu si ngumu. Uulize nani swali? Mpatie swali. Ule swali yangu hata si ngumu. Unanishtua bana. Unakuja mtena, bado hujaanza kijana. Ni nini? Swali yangu. Nakuuliza hivi. Ni mwaka gani? President Uhuru Kenyatta. Alizaliwa. 1963. Huyu amedanganya. Pakia kitu. Chukua ile kubwa, mpeyo kubwa. Cheki, mpira wakula hii. Mwana uchukua kubwa. 1963 tunakumbuka, ni mwaka Kenya ilipata independence. Mpatia jibu akikula kitu yake. Uhuru Kenyatta. Alizaliwa. Sikuwa jaribu. Hapuna kujaribu. 55. Huh? 1955, sasa usunona nimejaribu kidogo nimeradi 1963. Sio 63. 63 ni independence. Wacha tuzipambane na hali yangu. Lakini majama. Hii watu waumie tu mizaina na enjo. Mazao mpule wote mara moja. Ai ba, ai rada. Sasa juu mimi ndio.
Mina lipisha yangu sahi sahi siwezi kufa hivyo. Si utulie kwanza hata nipumzike before nipatie swali. Na unataka uni ai. Hata si yoko pesa niulize basi. Ndio hiyo. Eh. Wosha isoma venye ulikwanga shule hapo Raima. Eh. Kwa SS. SS ndio. Ulipata yani social studies. Eh. Ulikuwa ulikuwa kipopo hapo nikuulize kutoka hapo Kiswahili. Niko tu najaribu sikuwa sawa sana. Lakini mimi sikuulizi ngumu. Niulize basi. Mimi nakuuliza tu kale karai. Karaisi. Niambie the biggest forest in the world. Si Kilimanjaro. Ah. Kula mzigo yako. Sio Kilimanjaro. Kula tu mzigo yako. Ah, kwanza shika hii. Ai ai ai. Nikikupeanga jibu inaitwa niniwe Everest. Mount Everest. Sio. Ah. Unajua pilipili inachanganya. Inajitanga Amazon. Amazon. Sio ushaya nyanya, kwani si lazima utumie kitu kingine ndio unyanye. The biggest forest ni Amazon. Kula mzigo yako. Mimi nilikuwa nasikia. Oh, mimi nijibu. Sikia nasema Kilimanjaro. Hey, tupengo. Kafuru school fees yako bana. Nataka kuchukua ng'ombe peleke ng'ombe nyingine shuleni, si ndio eh? Ng'ombe ng'ombe peleke ng'ombe nyingine shuleni. Mzazi aliuza ng'ombe. Apeleke ati apeleke ati ng'ombe nyingine shuleni. Nini ng'ombe? Huko wale wenye. Huko unaona huyu? Huyu ni wale wenyewe. Ile design wanamlia na mzazi wake kitabu yana anachora mapusi. Tunamaliza ama makatuni unachora kwa kitabu hivi ulikuwa ndani ni rahisi. Atima nini kula? Maliza. Maliza mali yako. Maliza mali yako. Utatuta tunamaliza. Maliza ndio hivi. Eh, brother anahangaika hapa. Eh, brother anaumia mbaya. Kwa mzazi wewe hivi. Mimi sikuumia. Mimi nacheka. Nacheka maswali yenu. Maswali rahisi. Mimi yangu siko. Hii maswali rahisi sana. What your next? Ndio ndio. Maswali rahisi. Undo next. And your next hapo. Angalia huyu ana rainbow. Kicho inaanza gray. Why? Hai, hai, hai. Ni mauano. Next. Nishanyanya na sijakulele kitu kingine. Next. Next ni wewe si ndio? Wewe uliza swali yoyote ba. Mimi hakuna swali inanishinda. Next eh? Eh, mtoto imekaa kwa cheki ameanza kutoa maji. Ai. Pema. Hii, si unajua historia ya corona, coronavirus? Eh, corona naijua. Ili ilikuja Kenya siku gani? Iliingia Kenya tarehe ngapi? Ai, hiyo ni rahisi ba. Tarehe ngapi? Hii siku hiyo. Eh, tarehe ngapi? Jibu basi. Wewe unajua corona nini? Naijua, si ni. Corona tunajua. Unajua vizuri sana. Nilikuwa niko mahali nikasikia corona iko. Hata explanation nisema ilianza tarehe 5 March. Hadi March. Hadi March. Au chonge mingishika hapa. Kula mzigo yako. Kula afu nikwambie bana. Ah, nani? Ilianza siku hiyo. Huyu atafaya kule. Huyu mheshimiwa. Mheshimiwa. Ilianza tarehe. Mheshimiwa kule. Unakunja mkia tayari. Usikunje mkia. Mheshimiwa. Niambie jibu. Tarehe 17th March. Chukua. Ilikuwa tarehe 5 March. Nimeshasema 17. Mtu wa kwanza alikufa. Ali azikaza raja. Hakuna mtu alikufa. Sisi nitakufa jamaa. Au nadana mtu wako man. Pambana na hali yako. Akisimu ya teju isko lata. Ah, ndo hii yako. Tukorada. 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 Kula. Jamaa we. Imagine msekaa huyu. Huyo sio rais mzee ajui na corona. Acha kukataa. Kula, kula. Coronavirus ni ajui na mse aelewi. Ati corona ati. Kwa nini dai kula coronavirus? Sasa hivi unaweza kumbuka kule kaya ya corona uweze kumbuka ni ajui. Eh? Una furudishiwe school fees yako.